nukta ya mwisho ambayo ameibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kisimamo, kisomo cha kisimamo cha usiku ni kusimama kuswali usiku kwa kusoma sura ambazo zinaitwa al-mufassalat au al-mufassal sigharu al-mufassal, kwa sababu Qur'ani imegawanywa na wanazuoni hata wakati wa masahaba ilikuwa inagawanywa katika sehemu mbalimbali. Kuna zile at-tiwal, sasa unashuka baada zile sura ndefu kama Baqara, Ali Imran, Nisa, al-A'raf, An'am, Maida, zote zinaitwa hizi at-tiwal, ziko saba, asab'u at-tiwal. Sasa unashuka mpaka ukifika mwisho wa Qur'an, hizo zinaitwa mufassal. Mufassal ni sura zile fupi fupi. Baadhi ya ulama wanasema zinaanza Qaf wal Qur'an al-Majid. Aqwal mbalimbali za wanazuoni. Katika hadith ambayo imepokea Imam al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema sami'a rajulun rajulan, kuna bwana mmoja alimsikia mwenziwe yaqra'u min al-layl qul huwallahu ahad. Alikuwa anamsikia mwenziwe siku moja usiku anasoma qul huwallahu ahad, inaelekea sana min al-muhtamal jiddan annahu kana yaqra'uha fi salah, alikuwa anaisoma katika swala. Sahaba alikuwa akisimama usiku kuswali, ilikuwa ni nadra kusikia nyumba ya sahaba watu wamelala wanakoroma, si kama sisi, nadra sana. Nyumba yote usiku wa sahaba unapita unasikia watu wanaswali. Walikuwa kila mara, kwa vile nyumba zao zili, wale ambao nyumba zao ziko karibu karibu wanasikia wenzio wakiswali. Sio riaan, si riaan, wanaswali lillahi tabaraka wa taala, wallahu subhanahu wa taala yatawalla an-niyat, yeye ndiye mwenye kujua zile nia. Almuhim, huyu bwana alimsikia mwenziwe akisoma qul huwallahu ahad. Falamma asbaha, asubuhi ilipoingia, jaa ila nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakara lahu dhalik. Yule bwana aliyemsikia mwenziwe jana usiku akisoma qul huwallahu ahad katika kisimamo chake cha usiku, akaja akamuelezea Mtume alayhi salatu wasalam, ya rasulullah, jana nimemsikia bwana mmoja alimesimama usiku asoma qul huwallahu ahad. Mpokezi wa hii hadithi asema faka kaanna ar-rajula yataqaluha, kama ambaye yule aliyekuwa akimhadithia mtume maneno haya aliona ile sura qul huwallahu ahad ni sura ndogo. Yani hivi mtu asimama usiku wasoma qul huwallahu ahad Allah, sura ndogo, yani kama vile kusema kiji sura kidogo namna hiyo akisoma. Alipomwambia mtume alayhi wasallam maneno haya, qala sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi, ikini kiapo. Na mara nyingi kukiingia kiapo cha mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubainisha kwamba kuna jambo zito linakuja. Mtume alikuwa hapa hivi hivi. Akitaja kiapo mtume alayhi salatu wasallam ni kwamba kuna jambo zito ataka kulitaja. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo akamwambia yule sahaba aliyemletea habari hii, amwambia walladhi nafsi biyadi. Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. Innaha hiyo qul huwallahu ahad, maana yake ni kwamba hiyo qul huwallahu ahad ambayo wewe wadhani au waiona kwamba ni ndogo, la ta'dilu thulutha alquran, hiyo qul huwallahu ahad inakwenda sawia katika uzani na thuluthi ya Quran. Qul huwallahu ahad uzani wake mbele Allah subhana ni kama thuluthi ya Quran. Thuluthi ya Qurani nzima, uchukue Qurani ugawanye mara tatu, sehemu moja katika zile mara tatu ni qul huwallahu ahad, uzito wake na uzani wake mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuonesha kwamba si yule ambaye anasimama na qul huwallahu ahad, usidhani kwamba anasoma sura ndogo. Pengine ukaanza kumdharau au siku ya pili ukaanza kumcheka, jana namsikia simama qul huwallahu ahad Allah salatu layl qul huwallahu, watu wanasoma masura marefu marefu ya soma qul huwallahu ahad. La, kila mmoja anasimama na uwezo wake. Kwa hivyo hii mafunzo haya ya mtume alayhi salatu wasalam, ikhwani, maana yake ni kwamba muislamu asipate sababu yoyote ya kusema mimi siwezi kusimama usiku nikaswali. Tamam. Kwa hivyo yule ambaye amehifadhi juzu hamma, amehifadhi sura ndogo hata chini ya katika juzu hamma zile za mwisho kabisa, sio hata hamma yenyewe na naziati na abasa, la, hata zile za mwisho zile qul huwallahu ahad qul huwa rabbil falaq qul huwa rabbin nas, hizi ukisimama nazo usiku tuktab mimman yaqumu bil layl, tena unasoma sura kubwa ambazo mtume alayhi salatu wasalam ameziweka uzani wake thuluth alquran, ni thuluth ya Quran. Kwa hivyo ikhwani, nahuthu ba'dhuna ba'dhan, tunahimizana, tunasoma neno haya sio nadharia peke yake, tunasoma tupate kutekeleza. Yule katika sisi ambaye Allah amekujalia umeangalia time ukaona bado alfajiri haijaingia,
basi angalau upatiliza hata kama raka mbili. Raka mbili usimame usome qul allah wahad allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sasa ukisoma hizo sura mbili ina zimefika 10. Sasa ukisoma qul allah wahad raka ya kwanza na qul allah wahad raka ya pili, wasal 10 ma wasal. Kif tasna tafanyaje ifike 10 utaikariri? Aiywa, naam. Maana yake huyo sahabi aliyekuja kuelezewa kwa mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akikariri qul allah wahad ila asubuh, hakuna sura nyingine. Ni kama ambaye sura ilikuwa yeyua ni qul allah ahad allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo hivi leo ikhwani, kuna mtu atashindwa kusimama usiku bi qul allah wahad? Kuna mtu atasimama atashindwa usiku na qul a'udhu birabbil falaq wa a'udhu birabbin nas idha jaa nasrullahi wal fath? Hii juzu amma, isome juzu amma kila siku, ma fi mana, ma fi haraj, ma fi haraj ila an tamut. Ukiwa na uwezo wa kuongeza sura zingine fabiha wa ni'ma walillahi alhamd, wala usipate taabu kusema mimi nitatafuta msahafu nisome zile sura za msahafuni. A, si lazima. Zote hizi zimekuja katika mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule ambaye ana hifdhi, ana uwezo, simama na Baqara, simama na Ali Imran, simama na Nisa kama fa'ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye hana uwezo, simama na qisar as-suwar mufassal wa qisar as-suwar, simama nazo hizo na zile mufassal. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa al-ikhlas.